tunashukuru mko hapa. Najua mnanipenda sana. And mimi tunataka tujue ukweli sisi wote pamoja, sio? Yes. And we believe that justice will prevail, and management yangu itawapatia siku na saa tukae tuongee at large, si ndio? Thank you, God bless. Nini imefanyika leo? Okay. Nini imefanyika leo? Unaambia mafans aje? Nawapenda sana mzee. Hapa support zidi mzee. Yeah. God bless. Tutashinda bana. Eh, yeah, kabisa. Unasemaje kwa wale wanasema mambo ya justice? So Fatso has just left. As you can see, Fatso is leaving.